kipindi cha nyuma watoto wetu walikuwa wanahangaika sana sana, walikuwa wanasomea kwenye mamuti. Ila tunamshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu, namshukuru sana kwa donga ambalo ametuonyesha uwezo wa kupata mema juu ya kitongoji hiki. Tulikuwa tunashikiana mikono kwa mikono na wananchi, na mpaka sasa na shirika la TASAF kuletea nyumba za walimu. Ni maneno ya shukurani za dhati kutoka moyoni kwa baadhi ya wananchi wa kijiji cha Wenzula, kata ya Shabaka, wilayani Nyang'wale, mkoani Geita, wakimpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla kwa jitihada kubwa za kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu. Wanafunzi wa shule ya msingi Wenzula wa kata ya Shabaka kwa kipindi kirefu wamekuwa wakipata elimu kwa mapungufu makubwa kutokana na kukosekana kwa nyumba za walimu shuleni hapo. Hali hiyo iliwafanya walimu kuishi mkoani Geita na kufanya kuchelewa kwa baadhi ya masomo, kitu ambacho kilisababisha kudumaa kwa elimu kijijini hapo. Kufuatia kero hiyo, mfuko wa maendeleo jamii TASAF wilayani Nyang'wale wamekabidhi jengo la nyumba ya walimu katika kijiji cha Wenzula, kata ya Shabaka, lenye thamani ya shilingi milioni 92.4 ili kuboresha sekta ya elimu kijijini hapo. Jamani, tumekagua nyumba yetu, tumeridhika kwamba iko tayari kwa matumizi. Naomba kabla ya kutumia nafasi kwenda kuzungumza pale, nitumie nafasi hii kuwakabidhi funguo watumiaji wa nyumba. Wenzula oye! Walimu safi! Naomba sasa nimkabidhi mwalimu funguo kwa ajili ya matumizi ya nyumba. Wenzula oye! Nakabidhi funguo kwa mwalimu mwingine. Makofi jamani. Bi Husna Ton ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'wale, amesema Dr. Samia oye! Oye! Kwa hiyo walimu, watumishi wenzangu, nataka niwasisitize kwamba malipo ya nyumba nzuri hii ambayo tumejengewa, tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu hawa ili waje kuwa marais wajao, mawaziri wajao, na watu wakubwa kabisa wajao kutoka Wenzula. Na swala la pili niseme wazazi kwanza niwashukuru. Taarifa iliyosoma hapa kuna milioni 9 ambazo sisi wazazi tumezichangia. Mimi niendelee kuwapongeza, lakini niseme kwenye nyumba hii na kwenye uboreshaji wa shule ile sisi bado tuna deni. Tunatakiwa kuendelea kuiunga mkono serikali kwa ajili ya kuchangia na kuanzisha majengo mengine ili mwisho wa siku tuje tuboreshe shule yetu ionekane shule kama shule zingine zinavyoonekana na hata zaidi. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Nyang'wale, Fabian Sospita Yinza, amesema tunaamini kabla ya nyumba hii kujengwa mlikuwa mkiishi mbali, na tuna taarifa kwamba wengine walikuwa wakiishi wilaya jirani ambayo ni wilaya Geita, eneo la Kasama ambayo liko jirani na shule hii. Lakini tunaamini kupitia nyumba hii baadhi ya walimu sasa watakuwa wamesogea karibu. Kwa hivyo lengo kwanza ni kuwasogeza karibu, lakini lengo jingine ni kuhakikisha sasa wanafunzi wetu wanapata vipindi vyote kwa wakati kwa mujibu wa ratiba ambazo zimepangwa na idara ya elimu. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu mnaamini hapa, tunaamini hata ufaulu wa wanafunzi wetu utaongezeka, kwa sababu sasa kila muda mtakuwa mkipatikana maeneo yenu ya shule. Kwa hiyo tunaomba mnitumie hii nyumba kwa manufaa yenu, lakini na manufaa ya wanafunzi wetu ambao wanasoma katika hii shule ya msingi Wenzula. Nitoe hiyo pia kwa walimu. Jengo hili tumelikabidhi likiwa safi, likiwa salama, lina miundombinu yote ya maji na umeme na mazingira yako vizuri, vioo vyote viko safi. Tuwaombe sana, jengo hili linapaswa kutunzwa. Pale ambapo itatokea linahitaji ukarabati, tunaamini shule zetu zote zinaletewa fedha za ukarabati kwa ajili ya ukarabati miundombinu ya shule. Na kwa sababu na hii sasa ni mali ya shule ya msingi Wenzula, tunaomba pale itakapofika imepata hitilafu ya aina yote, lipewe kipaumbele, likarabatiwe ili liweze kuendelea na yale mazingira yake ya awali kama mlivyokabidhiwa. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'wale, Agata Athuman Malugumba, sambamba na kuwapongeza TASAF Nyang'wale, amesema serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini kutatua kero za wananchi. Babaye na baba, na leo mbamu ndokolela isi Samia awakosha mwenye.
sita ya Dr. Samia Suluhu, mwanamke, mmeona mambo mazuri ambayo ameyafanya. Samia wewe! Amefanya mambo makubwa mazito katika nchi hii na hususan wilaya yetu ya Nyamwale ikiwemo na kata ya Shabaka na Wenzula. Jengo zuri tunaliona hili hapa linameremeta. Wenzula wewe! Na pesa iliyobaki tunaomba tena tukae kuanza tena utaratibu mwingine wa kuhakikisha tunaanza tena jengo la mtumishi la pili. Mtakapofikia hatua ya boma, basi mheshimiwa diwani ataleta tena kwenye baraza la madiwani. Mkurugenzi tunaye hapa, tutahakikisha kwamba tunapushi serikali ya Samia kuhakikisha tena tunaezeka jengo jingine la watumishi. Mama Samia! Wahenga walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Diwani wa kata ya Shabaka alitumia nafasi hiyo kuiomba serikali kutengeneza kipande kidogo cha barabara kinachounganisha kijiji cha Wenzula na kata ya Shabaka. Barabara hiyo kipindi cha masika huwa haipitiki kabisa. Kijiji cha Wenzula kina changamoto ya barabara ambayo ni miundombinu hii naishi mmezunguka mgeni lazima mmeona. Kutoka Nyamgogo Center kuja hapa ni kilomita 5. Kilomita 5 hizo zinasababisha tusipite Nyamgogo Center kuja moja kwa moja hadi hapa. Ambayo leo imewalazimu kuzunguka kwenye kupita kwenye mpita kuja moja kwa moja kitongoji cha Wenzula. Mgeni rasmi, niweze kusema ninakuomba sana pamoja na mtendaji mkuu mbele mkurugenzi mtendaji kwa kwamba kutoka hapa ninaomba sana kwenye makablaza ambayo nimeshafikisha kwenye ofisi zenu kuwa kwamba miundombinu inayotoka Nyamgogwa Center kuja kitongoji cha Wenzula isipitiki. Nina uhakika ni kilomita 5 ni ndogo sana. Ninawaomba sana, niko chini ya miguu yenu, kuwa kwamba walimu wanaoishi hapo wapo kama kisiwa, wapo kama ziwani, kiasi kwamba leo hii mmepita maji yamepungua. Wiki mbili zilizopita za nyuma, mgeni rasmi, ulikuwa uwezi kufika hapa na gari. Walimu wangu ninawahurumia sana. Wengi wanaishi Kasama kwa sababu shule hii ilikuwa haina majengo ya kuishi. Lakini kwa taarifa, kwa sasa hivi nilivyokaa na mwalimu mkuu, tayari nina walimu 6. Tunavyoona watoto leo hii ni 300. Watoto hawa kipindi fulani mwaka 2021 niliweza kutoa taarifa kwamba kuna watoto baadhi hawakuweza kufanya mtihani wa kuingia darasa form 1, darasa la 7. Ni shule hii ambayo nilipigia kelele kama mnakumbuka kwenye makablasha. Wiki juzi mwezi wa 4 watoto walimaliza wiki mbili wanaoishi kipindi hiki kwenda sekondari Shabaka. Na ndio maana nilijaribu kusema mgeni rasmi, jaribuni kuangalia hata idara ya elimu, mkurugenzi mtendaji, leo wasiliana na wakubwa kule juu, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya, kwamba Shabaka ni kubwa. Tukisema kwamba kutoka hapa tulipo Wenzula kwenda sekondari Shabaka ni kilomita 9. Shabaka sasa ipate sekondari nyingine, na ilionelea ikae Nyamgogwa. Nyamgogwa ikikaa manake Wenzula watatoka hapa wataenda Nyamgogwa ambaye ni kilomita 5. Wapo watatoka, wapo watakuja Nyamgogwa ambaye ni kilomita 5. Lubando watatoka Lubando watakuja Nyamgogwa ambaye ni kilomita 5. Akijibu maombi hayo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Nyang'wale, katibu tawala Das Nyang'wale amesema kuna changamoto ambazo tumeziona wakati tukija hapa, lakini na nyingine zimezungumzwa na mheshimiwa diwani hapa. Tukianza na changamoto ya barabara. Barabara ya kuja shule hii sio nzuri kama mnapoiona. Na hii ni picha kwamba wakati wa masika huenda wanafunzi wakawa hawawezi kuhudhuria vizuri wakiwa wote hapa shuleni. Niombe sana kupitia hili viongozi wa TAMURA kwa maana ya meneja wa TAMURA wilaya, tunaomba ufanye tathmini katika eneo hili la shule ya msingi Wenzula, ili barabara inayofika shuleni lakini na maeneo mengine ya wananchi iweze kutengenezwa, ili wananchi na wanafunzi pia waweze kufika shuleni kwa wakati kwa misimu yote ya masika na kiangazi. Tunaomba mlichukue hilo. Lakini pia tumeona hapa miundombinu ya umeme bado haijafika, miundombinu ya maji pia bado haijafika. Tunazo mamlaka zetu mbili, kuna TANESCO, shirika la umeme Tanzania, lipo pia ngazi ya wilaya Nyang'wale, lakini tunao mamlaka ya maji ambayo ni LUWASA. Tunaomba pia wachukue hii changamoto waifanyie kazi ili eneo la taasisi hii, na kwa sababu tulisema huduma hizo kipaumbele vipike hasa kwenye taasisi
ambazo zinahudumia watu wengi kwa maana ya afya pamoja na elimu. Hii ni shule haina umeme, hii ni shule haina maji. Tunaomba sana maeneo haya yaweze kupatiwa miundombinu ya maji pamoja na umeme. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Wenzula wameshukuru serikali kwa hatua hiyo ya kuwapatia nyumba ya walimu ili kuboresha elimu katika kijiji hicho. Hali ilikuwa ni ngumu kwa watoto wetu. Elimu ilikuwa mbali sana. Walimu wote tuko walimu sita na tutaendelea kuishi hapa kulingana na ilivyoelekezwa. Maana yake ni kwamba tulikuwa tunaishi katika wilaya nyingine ya Geita mji. Manake wakati wa masika dile barabara ilikuwa lipitiki. Tulikuwa tunasafiri kwa njia ya pikipiki. Pikipiki mnaziacha nyuma, baadaye mnaanza kutembea mkiwa mmevaa gumboot na viatu mnaviweka mkononi ndio mnafika shuleni. Wakati mwingine mnachelewa, vipindi vinakuwa vimeshapotea baadhi ya vipindi. Licha ya kazi kubwa inayofanywa na TASAF ya kuzisaidia kaya maskini, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Nyang'wale, ikiwa ni sehemu ya kutimiza wajibu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi. Shule ya sekondari kata ya Nyejundu wamekabidhiwa bweni la wanafunzi lenye uwezo wa kubeba wanafunzi takriban 80 lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 150. Katikati humo kuna vijana wana si najua jamani. Kwa hiyo hebu tuwaepushe watoto wetu na hizo changamoto, tuwalete kweli waende wasome wafaulu, waje kuwa watoto ambao watakulea sisi wazazi wao. Sasa haya ndo mambo ya serikali ya awamu ya sita, lakini kuna ujenzi unaendelea Kikwete pale, si ndio? Nikata hii pana madarasa pia napo yanajengwa. Kwa hiyo ni elimu imechangamka kila eneo, ni ujenzi, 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 mshindo wenyewe jamani, si ndio? Ili kuwanusuru wanafunzi wa kike kukatisha masomo yao kwa kupata mimba za utotoni sambamba na utoro uliokithiri unaopelekea kuacha shule kwa baadhi ya watoto wa kike kutokana na umbali wa kutoka nyumbani hadi shuleni, wito umetolewa kwa kila mzazi kuchangamkia fursa ya kuwapeleka wanafunzi wao kwenye hostel shuleni hapo. Je, wanawake tunaweza? Hatuwezi. Leo malalamiko ya hawa mabinti Mama Samia ameyajibu. Nilikuwa nikienda ofisini, wakati natoka ofisini muda wa jioni, nakutana na watoto wanajikokota wanatembea taratibu. Watoto wale ukiwauliza wanasema wanaenda Nyarugukuna. Mbali kweli. Kwa hiyo niombe mheshimiwa mgeni rasmi, kwani hili ni la wasichana, kwa mzazi atakayeshindwa kumleta hapa, mheshimiwa mgeni rasmi, una makucha yako, utaratibu ufanyike kuhakikisha kwamba watoto wetu wasichoke kutoka Nyarubela wanakuja kwa miguu. Katikati hapo kuna mambo mazito ya maovu niliyoyaona na kuyashuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba kila mzazi analeta mtoto wake hapa, wasichana 80 wajaze, na wasichana wapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ulikuwa wito wangu. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Nyang'wale, Das Fabian Yinza ametoa onyo kwa wazazi ambao wanawakwamisha watoto wa kike katika masomo, ikiwemo kuwatumikisha kazi kupita kiasi. Wanafunzi wote wanaosoma sekondari ya Nyejundu wa kike, waelezeni wazazi kwamba tumeanzisha bweni na mueleze faida za bweni ni nini. Nadhani mkurugenzi amezungumza faida za bweni hapa na mmemsikia. Tunatamani kuona wanafunzi wa kike wamepanga foleni pale, wanajiandikisha kuja kuhamia katika bweni letu hili. Kumekuwa na tabia moja, tunaanzisha hostel, lakini wanafunzi wanaokuja kulala hostel hizi ni wale wahamiaji pengine kutoka Geita, kutoka maeneo ya jirani Mwanza, Kahama na kwingineko. Sisi kwa kweli kama wilaya hatutamani kuona hilo jambo. Tunachotamani kuona ni wanafunzi walio hapa hapa ndani ya wilaya yetu ya Nyang'wale wananufaika na miradi yetu ambayo tumeianzisha. Naomba nikemee swala la utoro. Haina maana ya mwanafunzi tunakuona hapa shuleni leo alafu unapotea wiki mbili alafu unategemea baadaye kufaulu. Hicho kitu hakipo. Watu waombe sana. Swala la utoro
likomee leo, na ninaombe watendaji, haya ni maelekezo ya kila siku. Hawa watoto wasiokuja shule kule maeneo yao watafutwe, na ikibainika kwamba kuna mzazi anakuhamisha mtoto wake kwenda shule kwa kumtuma shughuli nyingine za nyumbani wakati wa masomo, huyo mzazi achukuliwe hatua. Tuwaombe sana wazazi wote mlioko maeneo haya na vijiji vyote ndani ya wilaya Nyang'hwale, mwanafunzi kazi yake ni moja tu, kwenda shule, lakini pale ambapo anapokuwa amemaliza muda wake wa masomo unaruhusiwa kumtumia, kama ni shambani kwenda kukuna mazao, kama ni kupitisha mifugo yake kwenda kuchunga na kiasi fulani inaruhusiwa, lakini sio wakati wa masomo. Tuwaombe sana, wakati wa masomo utoro hauruhusiwi. Na wanafunzi niwaambie tu, tulikuwa tukiopa adhabu amini wazazi wenu, sasa hivi adhabu zitahama kuja kwenu pia. Kwa hiyo wewe kama umepanga kuwa mtoro, jiandae pia kukabiliana na adhabu, na utatafutwa popote ulipo ili uweze kupatikana. Tumekuwa tukianzisha miradi, lakini kunakuwa na hali hafifu katika zoezi la upandaji miti, na leo nimefurahi kuona mkurugenzi amehamasisha tunapokabidhi funguo za bweni letu, lakini pia kuna zoezi la upandaji miti. Sasa hii muichukulie kama funzo, maeneo yote ambayo tumeanzisha miradi tunatamani kuona kuna miti ya kutosha. Kama mradi upo ngazi ya kijiji, basi watendaji wa vijiji na kata, shirikianeni vizuri na maafisa mazingira ili muweze kushauriana ni miti ya aina gani inatakiwa kupanda katika maeneo yapi. Lakini pia upatikanaji wa miti watawaelekeza namna jinsi miche ya miti inapopatikana. Kwa hiyo nisisitize sana swala la mazingira katika maeneo yetu ya miradi, lakini katika maeneo yote ndani ya vijiji vyetu.